ningependa kumkumbusha kwamba if Edward Ouko is given a chance, atauliza deputy president kwamba pesa yenye wewe unalipwa mshahara haina uwezo ya kuwezesha wewe deputy president kujenga nyumba ya kifahari ya 1.2 billion. Who is? Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa deputy president, mshahara wenye wewe unalipwa haiwezi kupatia nguvu ya kununua Dolphin Beach Hotel Mombasa yenye umenunua. Haiwezi wewe deputy president. Hiyo pesa, and I'm talking to your own people. These are your own brothers and sisters. Hiyo pesa haiwezi kutosha mshahara yako ukanunua helicopters ine. Vijana wewe, awache uongo yake bwana. Awache matusi yake, atuambie helicopter ya kwanza 250 million alitoa wapi? Helicopter ya pili 300 million Ruto ulitoa wapi? Helicopter ya tatu 350 million deputy president ulitoa wapi? Well, Mheshimiwa deputy president, I'm telling you, I will stand with you. I'll campaign for you. Upate kura uwe rais wa Kenya. Kama ni sura, tuko na sura mzuri. William Ruto na mimi kweli. Ni nini ananishindia hapa? Halwale, unatafuta nini kwa William Ruto? Toka huko bana. Kama uko na njaa, kuja tutachanga kidogo kidogo, tutakupatia ukule paka 2022, tutakupanga tukiunda serikali. Tunakupatia nguvu kama Waluya. Enda tafuta rafiki yoyote ambaye anakuheshimu wewe Msalia na wewe Weta. Tafuta rafiki ambaye anaaminika. Rafiki yule ambaye akipata wewe pia umepata. Usiende tena kwa urafiki kama ile ambaye mlikuwa nayo ya kudanganyana na wale majamaa wengine. Niliona ukisema NASA hao, NASA hao, baadaye wewe ndio kanaso wapati leader. Dividing Mount Kenya in the guise of trying to convince them or cheat them that they will be in government, well, we know very well it is not possible. Kwa sababu ukiangalia upande wa Nyanza, iko locked. Iko locked ama iko locked? Ukienda upande wa Western, pia huko iko? Ukienda upande wa Coast, pia huko kuko? Ukienda Northeastern, kuko? Ukambani yote, iko pande? Nairobi, pia Nakuru, zikuwa ndio cities, zote ziko? Sasa unaingia state house na kura gani? So sisi tumeamua, tumevuka. Nimesikia chama ni UDA, na form ni hustler.